Nataka nishare na wewe ujumbe mfupi sana ya kwamba ahadi ya Mungu kwenye maisha yako ni lazima itimie. Mtu aseme amen. Ahadi ya Mungu kwenye maisha yako ni lazima itimie. Nataka uelewe kwenye ibada hii, kama Mungu yuko bize, basi Mungu yuko bize kutimiza ahadi za watu ambazo amewaahidi kwenye maisha yao. Kwa hiyo uko kwenye ibada hii, natamani ukae hapa ukielewa ya kwamba iko ahadi ya Mungu juu ya maisha yako, na ahadi hiyo ni lazima itimie. Kama kuna jambo ninajua hata Mungu linamsononesha, ni kushindwa kutimiza ahadi aliyoiahidi juu ya maisha yako. Kwa hiyo nina hakika uko hapa mwanangu, iko ahadi ya Mungu juu ya maisha yako, amini ya kwamba ni lazima itatimia. Sema amen. Taka nikuonyeshe kitabu cha Kutoka. Some mistari mingi kidogo kwa sababu hatuna muda mwingi wa kuhubiri hapa. Kutoka 33 kuanzia mstari wa 12. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 33, tusome kuanzia mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema, najua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Mstari wa 13. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Mstari wa 14 akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Anasema, sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilonena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami najua jina lako. Mstari wa 18 akasema, nakusi unionyeshe utukufu wako. Mstari wa 19 Bwana akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina lako Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Bwana Yesu, libariki neno hilo, mimi niwe chombo tu kwa watoto wako hawa kusema nao sawasawa na Bwana ulivyokusudia wasikie. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba, nisaidie kusema amen. Amen. Kwenye Biblia ziko ahadi nyingi za Mungu juu ya maisha yetu, na watafiti wa mambo, watafiti na wasomi wa theolojia wanakuambia kwenye Biblia Bwana anazo ahadi zako zaidi ya 8,810 ziko zimewekwa kwa ajili yako. Na kama Mungu ni mwaminifu, ziko zitakazotimia, maana ni zako, na ziko ahadi kwenye Biblia, sio zako. Apewe sifa Yesu. Amen. Ziko ahadi nyingi kwenye Biblia, nyingine ni zako, nyingine sio zako. So Mungu ni mwaminifu sana kutimiza ahadi aliyoiahidi juu ya maisha yako, wewe unayenisikiliza kwenye ibada hii. Kama liko jambo zuri ambalo wengi tungefurahi, ni Mungu kujibu zile ahadi ambazo alituambia na hazijatokea kwa muda mrefu. Leo tunayo harusi hapa, ni ahadi ya Mungu juu ya watumishi wa Mungu wao, mwingine kupewa mke, mwingine kupewa mume, ni ahadi ya Mungu. Leo tuko na watu wanafanya biashara, Mungu alisema nao
Watu wanafanya huduma Mungu alisema nao na Mungu amefanya. Lakini wako watu ambao hadi ninapozungumza leo ziko ahadi za Mungu hazijatokea kwenye maisha yako. Na pengine hiyo ndio inakuletea uvivu. Haya maandiko kwenye kitabu tulichosoma cha Kutoka kuanzia hapa mstari wa 12 kuna vitu vingi tumeviacha hapo juu. Hii ni time ambayo ukifuatilia hili somo kwa ujumla wake utaona ni nafasi ambayo wana wa Israeli kuna namna walikuwa wanamzingua Mungu. Haleluya. Amen. Kuna namna walikuwa hawaendi sawa sawa na Mungu. Na ukisoma hii sura utaelewa kuna wakati Mungu alikasirika. Akamwambia Musa, mimi sitaambatana na hili kundi kwa sababu hao watu hawatii ninayoyasema. Maandiko yanasema baada ya Mungu kukasirika, Mungu alimpa Musa neema ya tofauti sana. Mungu alikuwa anazungumza na Musa, maandiko yanasema kirafiki. Mungu alikuwa anazungumza na Musa kama mtu na rafiki yake. Mungu alikuwa anazungumza na Musa kwenye namna rahisi. Maandiko yanasema baada ya Mungu kukasirika, Musa akaenda hemani mwa Bwana. Alafu anasema pale kwenye mlango wa hema wingu likashuka pale. Mungu akawa anasema na Musa. Maandiko yanatuonyesha vile ambavyo Musa akatengeneza na Mungu juu ya watu wake. Apewe sifa Yesu. Amen. Na moja ya mambo ambayo Musa aliyafanya, maandiko yanasema Musa aliweka ombi mbele za Bwana. Ombi la kutaka kumuona huyo Mungu. Haleluya. Amen. Mungu amezungumza na Musa kwa ukubwa juu ya vitu vingi. Na imefika pointi Musa amemsikiliza Mungu vya kutosha. Nao anataka kwenda kwenye viwango vingine. Maandiko yanasema Musa anataka kuona uso wa Bwana. Kuna kitu nilikuwa nasoma hapo nikashangaa. Anamwambia Mungu, anamwambia kama nimepata neema mbele zako. Kama nimepata neema, naomba niuone huo utukufu. Naomba niuone uso wako. Now the question is, hizo nyakati za agano la kale hazikuwa nyakati za neema. Zilikuwa ni nyakati za sheria. Haleluya. Amen. Musa anataka auone uso wa Bwana. Lakini anajua jambo moja, kile kitapelekea apate hiyo access wakati wa sheria ni kwa neema tu. Anasema kama nimepata neema mbele zako, naomba niuone uso wako. Nao nikawa najiuliza kuna vitu Mungu ameahidi kwenye maisha yetu. Na Mungu amesema atafanya. According to your scripture, ukumbuke Mungu amemwambia Musa atafanya hicho ambacho Musa anamuomba. Sasa Musa ameomba jambo zito. Anataka kuona uso wa Bwana. Na maandiko yanasema Mungu mwenyewe anamhakikishia mwanadamu akiona uso wangu hawezi kuishi. Atakufa. Nafanyaje hapo? Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nataka nizungumze na mtu yuko kwenye ibada hii. Inawezekana wewe ahadi za Mungu kwako unaziwekaga kwenye tuvitu tuwepesi. Unamuombaga Mungu tuvitu tu rahisi rahisi tu. Lakini nimekuja kwenye ibada hii kukuambia Mungu anayaweza hata yale madisaster ambayo kwa akili za kawaida unafikiri haiwezekani. Mungu anayaweza. Nao kama Mungu anayo ahadi ya kufanya kwenye maisha yako, jambo kubwa ni wewe kuwa na uvumilivu wa kuisubiri ahadi ya Mungu juu ya yale Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako. Amina. Ukiweza kuapply yako kwa kitu kwenye maisha yako, utashangaa Bwana anavyokuinua. Lakini bahati mbaya tuna kundi kubwa la watu ambao wako nyumbani mwa Bwana sio wavumilivu wa kusubiri utimilifu au ukamilifu wa ahadi ya Mungu kwenye maisha yao. Haleluya. Amen. Anasema kukubariki nitakubariki, kukuinua nitakuinua. Mungu anazungumza na Ibrahimu wakati hana mtoto. Anamwambia ninakupa uzao ulio mwingi kama mchanga wa baharini. Anazungumza na mtu ambaye hana mtoto. Kama ahadi tu. Anamwaahidi Ibrahimu nitakupa huo uzao. Lakini anamwaahidi kumtajirisha, kuliinua jina lake. Anazungumza na mtu ambaye hana kitu. Nimekutana na watu wengi sana kwenye maisha ya kawaida kwenye wokovu. Unamkuta mtu yuko down, hana amani, hana furaha. Ukimuuliza ni kwa nini, ni kwa sababu iko ahadi ya Mungu haijatokea kwenye maisha yako. So inakufanya unakuwa mnyonge. Haufanyi tena kusudi la Mungu.
kwa sababu ahadi imechelewa. Apewe sifa Yesu. Amen. Nikawa natafakari mambo mengi. Anasema huo uzao ninaokupa Ibrahim utakaa ugenini miaka 400 ndipo ni upeleke kwenye nchi ambayo mimi nimeiandaa kwa ajili yao. Iangalie hiyo ahadi ilivyo. Yaani Mungu anamwaahidi Ibrahim ahadi ambayo ili ilete matokeo miaka mingapi? Na maandiko yanasema Ibrahim akamwamini Mungu na akahesabiwa haki. Baada ya hapo, katikati ya umri ambao haukadiriki mtu anaweza kupata mtoto, mwamba anapata mtoto. Sijui kama kuna kitu kikepesi unajifunza. Kumbe tunapomwamini Mungu na ahadi ambazo Mungu amezisema kwenye maisha yetu, tunatengeneza access ya hicho kitu kutokea nasi kushuhudia ili tujue ya kwamba Mungu amefanya. Maandiko yanasema Ibrahimu alipomwamini Mungu, shughuli inaanza. Inasema akamzaa Isaka. Isaka kazaa Yakobo. Yakobo kazaa 12. Wanahama, wanaenda nchi nyingine, wakaongezeka. Maandiko yanasema wakaongezeka sawa sawa na ile ahadi ya Mungu aliyoiahidi kwenye maisha ya huyo mtu anaitwa Ibrahimu. Sisi tulioko hapa tumeketi kwenye ibada hii, tunazo ahadi za kutosha za Mungu juu ya maisha yetu. Na nisikilize nikwambie, ahadi za Mungu kwenye maisha yako zinaweza kutokea bila msaada wa mtu kwenye maisha yako. Amina. Ahadi za Mungu kwenye maisha yako hazita depend on somebody ili zitokee. Ndio sababu kuna watu watakunyoshea leo kidole upate uoga wa kufikiri hao wanao ufunguo wa baraka yako. Nipo hapa kukutangazia, hata kama ni nabii, barikiwa mwanangu, hata kama ni mchungaji au ni askofu, nisikilize, hawezi kuzuia baraka ya Mungu juu ya maisha yako. Amina. Kuna mtu anasema pastor anaongea nini, haelewi nguvu ya watumishi. Naelewa. Lakini nataka ni kuhakikishia ya kwamba ndani yako pia unayo nguvu ya kumshawishi Mungu afanye sawa sawa na ahadi aliyokuahidi hata kama mtumishi akatae. Oh yes. Kuna mtu ananielewa hapa? Amen. Kwa lugha nyingine, hutakiwi kuwa mtumwa wakati unayo ahadi ya Mungu juu ya maisha yako. Amen. Issue ni uvumilivu. Kabla ahadi ya Mungu itokee, kuna season tunayopita. Hawa wana wa Israeli, Bwana amesema watakaa utumwani kwa miaka 400 halafu waelekee nchi ya ahadi. Ndani ya miaka 400, ijapokuwa ni wana wa ahadi, lakini walipita kwenye season inaitwa utumwa. Amen. Haleluya. Amen. Kukosa kula leo, mtumishi wa Mungu, haina maana huna ahadi ya Mungu. Pastor akiwa ana uwezo wa kudrive gari zuri, we hauna leo, haina maana wewe ndio una ahadi ya Mungu, kwa sababu leo una wakati mko agement. Akiolewa mwenzio wa umri kama wako, we uwe bado kuolewa, ujue yeye ana operate kwenye ahadi yake, we ingoje yako pia inakuja. Amen. Nimeona wengi wakijiolewesha kwa sababu ya ma agement, kwamba mbona wenzangu tuliosoma nao wote imeeleweka, kwa nini mimi? Vijana wengi wamejiingiza leo kwenye kazi za hatari. Nasikia vijana wanauza madawa ya kulevya, wanataka utajiri wa faster. Ukiwauliza aliyewa inspire ni nani, ni kwa sababu kuna kijana mwenzao anaishi life fulani inayowavutia, na wakajua anajishughulisha na madawa ya kulevya, na wao wakajiingiza. Hivi tunavyozungumza wako nyavu. Apewe sifa Yesu. Amen. Ahadi zinaweza kuchelewa sawa, lakini zikichelewa haina maana haziji. Wakati mwingine ahadi itachelewa wakati unatengenezwa, ili ahadi itakapokuja uwe una msuli wa kuipambania hiyo ahadi au kuishi. Oh yes. Na mtu nafatana naye hapa. Amen. Apewe sifa huyu Yesu. Amen. Nisikilize, ni sawa sawa na
Kwani si tunatoka wote kwenye utoto kwenda kwenye utu uzima? Haleluya. Wote tunajua kama Mungu ana ahadi ya kutupa uzao, Mungu atabariki uzao wako. Haleluya. Kwa lugha rahisi, hiyo ahadi haijataja umri. Kwa hiyo we unayo ahadi ya kubarikiwa na uzao wako. Kwa hiyo katoto kanapozaliwa kanayo ahadi ya kubarikiwa uzao wake. Kanaweza kuzaa? Kanaweza? Kama hakawezi, maana yake nini? Inabidi kakomae, kasubiri mpaka time ikifika inayohusiana na kitu kinaitwa uzao. Shughuli ya utimilifu wa hiyo ahadi itaanzia hapo. Oh yes. Shida yetu wanangu, hatuna muda wa kusubiri. Yaani tunaishi kizazi cha tunataka leo, kesho itokee, kesho kutwa itokee. Ukimuuliza mtu, kwa sababu andiko linasema hivi, kila anayepanda pia anavuna. Kwa hiyo ukiona kisiba kuna kupanda na kuvuna, unafikiri tunapanda leo tunavuna. Hata nyinyi ni mliowahi kulima hata maharage nyumbani, tumewahi kupanda mahindi. Ishatokea hivi. Unapanda leo kesho unavuna? Hapana. Si kuna time ya kusubiri. Now, time ya kusubiri, wakati zao linasubiri kuanza kuleta matokeo, linakaaga kama limekufa hivi. Linaanza kunyauka, linanywea, linakuwa kama linataka kufa, ndio linaanzaka kuchipua pale. Nao nisikilizeni wanangu mliopo kwenye ibada, ni vizuri uelewe ahadi ya Mungu vile uwaga inaoperate kwenye maisha yetu. Kuna wakati tunazo ahadi za Mungu kubwa, lakini mbele zenu tunaonekana wa kawaida tu. Kwenye kanisa hili watu walioko hapa, hapa hakuna hata mtu mmoja ana ahadi ya Mungu hapa, hakuna. Lakini tunapita kwenye life tofauti. Ndiyo maana kuna watu wanakuchukulia poa leo, kwa sababu hiyo ahadi ya Mungu ndani ya maisha yako hai display, haionekani. Niwekee hapa Yeremia 1:12. Apewe sifa Yesu. Amen. Ukijifunza ya kwamba ziko ahadi ya Mungu juu ya maisha ya watu, utajifunza kuheshimu kila mtu anayesogezwa kwenye maisha yako. Nimeona watu ambao nilikutana nao miaka mingi wakanisaidiaga. Leo ukiona life tunaoishi ni kama ndugu zangu. Ni kwa sababu tu walinisaidiaga kwa moyo wao wote. Time hiyo nikiwa choka mbali. Leo na wanangu watatu ambao niliwakuta kwenye familia moja kule Tabata, kipindi hicho maisha mabovu kabisa. Sijui nitakula nini, sijui nitalala wapi. Wakanisaidiaga mtu na mke wake kwenye hiyo nyumba yao. Nikawa natembeza mitumba na utototo tukiwa tudogo kabisa pale. Nikawa nawatembezea mitumba, napata msosi, napata pakulala na kadhalika. Naishi kwenye ile nyumba kama kaka mkubwa. Kanuni ya Mungu kutenda kwenye maisha yako ni kuliangalia neno lake alilosema ni lazima. Na nilithibitisha hili niliposoma hilo andiko. Maandiko yanasema Musa anataka kuona uso wa Bwana. Haleluya. Amen. Bwana anasema nitafanya lolote, alafu mwishoni Mungu anakumbuka, mtu akiona uso wangu mimi atakufa. Ikabidi Mungu afanye namna ambayo ni kama kumtia moyo mtumishi. Akasema sasa sikiliza dogo, hapa kuniona utakufa. Sasa nitafanya namna wakati napita hautauona uso. Nita katikati ya mwamba utakaa hapo, alafu nitaufunika huo mwamba, alafu nikipita angalau utaniona kwa nyuma. Ni Musa aliomba kumuona kwa nyuma? Hapana. Musa aliomba nini? Uso. Haleluya. Amen. Na chini ya hilo ombi Mungu akasema atafanya lolote ambalo jamaa naomba. Na yeye Musa ameomba kuona uso. Nisikilize kinachotokea. Musa katikati ya hiyo safari akamzingua Mungu, akamwambia uambie mwamba utoe maji. Musa akapiga mwamba ukatoa maji. Mungu akamwambia kwa sababu umenikosea hautavuka kwenda nchi ya ahadi. Kwa hiyo biashara ya Musa ikaishia pale. Musa pale alipokufa, alikufa kabla hajauona uso wa Bwana. Tunakubaliana hivi wasomi wa Biblia? Kwa sababu hadi pale alikuwa hajauona uso wa Bwana. Sasa ahadi ya Mungu ni kweli, anasema according to Bible. Ahadi zake ni kweli na amina. Aliomba uso. Mbona amekufa hajauona uso? Na wewe umesema unafanya kila kitu. Maswali haya marahisi ya kumuuliza mshua. Haleluya. Amen. Amen.
mimi nilikuwa najitatiza na hako kaswali. Sasa ulisema utafanya atakaloomba. Wewe ni Mungu mwaminifu. Unaliangalia neno upate kulitimiza. Neno lako ni kweli na amina. Mtumishi wako anayekuheshimu, mmefanya mengi, mmepiga story kibao. Uso mbona amekufa? Kwa hiyo nikawa ninaishiaga tu kwenye hilo andiko, Musa alikufa hajauona uso wa Bwana. Na wakati aliomba. Ninamshukuru Mungu wakati naendelea kusoma Biblia, nikaja kukutana na kitu kingine nikashangaa. Apewe sifa Yesu. Sasa nataka tusome wote, alafu baada ya kujadili haka tujiandae tu kwa ajili ya harusi na jambo hilo litakuwa jema. Kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 2 mpaka mstari wa 4. Tuweke koma pale ambapo Musa amekufa kabla hajauona uso wa Bwana, na Bwana alimwaahidi Musa ya kwamba atatimiza hilo ambalo ameliomba. Tuko pamoja watu wa Mungu? Amen. Tuko pamoja watu wa Mungu? Amina. Very good. Now, umeweka pale mtu wa Mungu? Alright. Now, Marko 9 kuanzia mstari wa 2. Maandiko yanasema, hata baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao, akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake yakimetameta meupe mno jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Sasa angalia mstari wa 4, wakatokewa na Elia pamoja na Musa. Now, nilipofika kwenye hili andiko nikasema, wait a minute. Huyu jamaa anapokufa, alikufa akiwa anaombi mbele za Mungu, anataka auone uso wa Bwana. Mbingu bado zilikuwa na deni kwamba mtumishi wangu aliomba kuona uso wangu, akanikosea, akafa kabla nitimize. Mimi nina hakika deni lilikuwa linasomeka mbinguni. Now imefika point Mungu akasema, ijapokuwa huyu mwamba alishakufa, acha nimalizane naye nionekane nimetimiza ahadi. Maandiko yanasema Yesu akiwa faragani, Elia na Musa. Elia ilikuwa chambo. Elia wala alikuwa hana ombi la uso wa Mungu. Inshu ilikuwa pale ni Musa, ila ilibidi atafutwe na mshikaji wa kumsindikiza. Akamwambia, mwanangu Musa sikiliza, ulizinguaga lakini nilikuwa na ahadi yako, hujauona uso. Let's go. Chukua Musa, akaja pap, Yesu huyo hapo. Ulikuwa unataka kuona uso wa Bwana kabla huyo hapo. Malizana naye. Unajiuliza hivi, kilichomleta Musa pale wakati wa Yesu ilikuwa nini? Umewahi kutafiti? Umewahi kujiuliza? Nini kilisababisha Musa ashuke pale kuonana na Yesu? Maandiko ukifuatia sasa, ili kumtia moyo. Kumtia moyo nini? Ukienda deep unaelewa ya kwamba lilikuweko deni ambalo mbingu ziko nalo juu ya Musa kuona uso wa Bwana. Oh, yeah. Now anarejeshwa Musa aonane na Bwana face to face, kwa sababu hicho kikombe enzi za Musa anakuwepo, Yesu akuweko pale. Kwa hiyo alikufa bila kuona uso wa Bwana. Nao Bwana anamrejesha ili auone uso wa Bwana aliouomba, ili kutimiza ya kwamba Mungu ni mwaminifu, ahadi zake ni kweli. Akisema anafanya. Sisi hatungoji kufa. Mgeukie jirani yako mwambie, sisi hatusubiri mpaka tufe. Sisi hatusubiri mpaka tufe. Zetu zinatokea hapa hapa. Nisikilize, kama yako maombi unapaswa kuwa nayo mbele za Bwana, ni kuambia Bwana, ahadi zangu hapa zitokee hapa. Wakati anawafundisha kusali, anasema semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe mbinguni. Yatimizwe ahera? Hapana. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Kwa sababu si hatutaki biashara ya mapenzi mpaka tufe tuje tuone uso wa Bwana tukisa. Sisi tunayo ahadi ya kubarikiwa hapa. Hiyo ahadi iwe kwako katika jina la Yesu. Oh, yes. Waliotangaza kifo
hakitakuja juu yako, maana unayo ahadi ya Bwana. Waliotangaza magonjwa hayatakuweza, maana unayo ahadi ya Bwana. Maandiko yanasema mbeba maono afi haufi mpaka yatimie. Amina. Kuna watu hawajui una vision ndani, vision ambayo ni ahadi ya Bwana, ya kwamba lazima baada ya miaka fulani mwanangu uwe mkurugenzi mtendaji wa Vodacom. Ukikaa unasema pastor, haiwezekani, bali kiwe mwanangu sema niwe mkurugenzi mtendaji wa Vodacom. Hizi watu wa South Africa, unaona haiwezekani kwa sababu ya South Africa. Let me give you a testimony. Nisikilize. Last 2 years, I think, nilikuwa niko tu kwenye mishemishe zangu, nikapigiwa simu. Grrka. Nikapokea. Hello. Hey, my jamaa anaongea. Yes, how you doing, sir? Nikasema, I'm doing very well. Okay. This is Mr. Johnson from South Africa. And we are working with Matt Choice. Oh, nikasema, Matt Choice. Na wajua Matt Choice. Hey, namuuliza nini shida. Nasema, we want to bring back your show. Are you guys ready to bring back your show on air? We want to work with you guys. Nasema, mimi? Mtu kutoka South Africa. Kwanza najua ni wale wajajajaja, wale zile simu za michezo, michezo ile. Hallelujah. Now, wakati nilienda na yule mtu, mpaka tukakamilisha kufunga deal la kufanya program na DSTV. Ile deal hatujafanya na DSTV hapa. Hiyo ngoma imetoka direct kuja kwetu. Nikaanza kujifunza the way Mungu anaweza kutenda kwenye maisha yako kuliko mipaka we unayomkadiria. Oh, yes. We unatafuta connection tu za Kariakoo. Mshua analeta connection za zaidi ya Kariakoo. Oh, yes. Wanaokuzuia kwa connection za Dar es Salaam, yeah, bado hawajakuweza. Yes. Maana ahadi yako haijafunganishwa na Dar es Salaam. Yeah. Inakutangazia kwa jina la Yesu Kristo. Ahadi za Jehova, yeah, zitatoka pande zote za ulimwengu. Oh, yes. Kutafuta pale ulipo. Yeah. Anasema mjue sana Mungu. Yeah. Ndipo mema yatakapo kujilia. Yeah. Sio utakapo yafuata. Yeah. Yatakufuata. Oh, yes. Nisikilize, ahadi ya Mungu ni kama ulimbo. Sema ulimbo. Ulimbo. Wale waujui ulimbo. Ulimbo kazi yake ni kunasa. Mm. Ni kama sumaku. Ukiipitisha namna hii kwenye mchanga, inanasanasa vibati vibati vile vinavyonasaka kwenye sumaku. Hivyo ndivyo alivyo mtu mwenye ahadi ya Jehova. Nisikilize, ukiwa na ahadi ya Mungu haina maana hautaumwa. Amen. Amina. Utaumwa. Kuumwa kupo. Musa akiwa na ahadi ya Mungu, walipita kwenye disaster, wanakiwa hamna maji mpaka walitaka kumpiga mawe. Wanayo ahadi ya Mungu, ni watoto wa ahadi. Mwanangu nisikilize, vitu vya kimungu vile vimewekwa, ukivielewa, wakati wa kuchukia utatabasamu. Ushawahi kukutana na mtu akasema, wewe, hivi umepita kwenye hili mbona kama, yani ningekuwa mimi. Ya, unapita hivi lakini bado, you are okay, why? Simply because unajua neema unayooperate nayo. Ya kwamba haka nikasehemu tu katikati ya safari. And you need to understand kwamba kuna situation huwa zinatokea kwenye maisha yetu, kazi yake kubwa ni kutukomaza kwa ajili ya safari tunayoelekea. Hallelujah. Amen. Yani mimi nikiwa mbele yenu leo, Bwana hajaniandaa kutokea hapa tu. Bwana safari ya kunifanya mimi kuongoza kanisa hili haijaanzia Dar. No, hii ilianzia Bush. Ni lazima ujue kukoma. Kuna watu nikishaga habari zangu wanasemaga pasta natutia moyo. Sio kuwatia moyo. Msoto niliokuwa napitia mimi ulikuwa ni chuo. Niliwafundisha nikawaambia, leo we ulioko hapa na unayenisikiliza, hautaweza kuua dubu na simba ili upate matokeo ya kuaminiwa. Maisha na struggle ulizozipitia ni zaidi ya dubu na simba. Kuna watu hapa mmepita kwenye mambo mazito. Oh, yes. Mmeketi na mtu ambaye hakuelewi. Unajua wakati mwingine tukiokokaga tukikaa kanisani, kuna mtu anatuangalia, anatuona wa soft usoni, anafikiri ni wa soft. Kumbe ni neema tu ya lotion ya usoni. Hallelujah. Amen. Tungeweza hapa kuvua blouse na mashati, ukaona makovu yaliyoko kwenye miili yetu. Humu ndani tungeanza kuheshimiana kidogo. Kuna katime walokole wanakupima vile unaonekana. Hmm. Hata ukija hapo useme haleluya, shalom, shalom. Kuna watu wanakupima kwa hiyo shalom, shalom. They don't understand kwamba wewe ni zaidi ya hiyo shalom. Umejaribu tu kujishusha, umechukua mafaili, madisaster, umeyafunika kabulini ukataka yasitoke. Na unakutana na mpendwa church
anatikisa huo mlango wa hilo kaburi ulilozika na disaster. Haleluya. Amen. Sije ukasubutu. Usimuungamishe mtu bila sababu. Haleluya. Amen. Jamani, humu tuko mbele za Bwana ni kwa sababu tunafundishwa upendo. Ndio maana unaona tuna apply kwenye maisha yetu. Kuna mtu mmoja aliwahi kunifundisha, alinisimulia story moja, akasema kuna mwamba mmoja alitakiwa kwenda kuoa mtoto wa mfalme. Na akiwa anataka kwenda kuoa mtoto wa mfalme, wakasema wakataja sifa. Anatakiwa handsome six pack, ameenda juu kidogo, ndio atapaswa kumuoa mtoto wa mfalme. Ha? Basi walipotaja hayo masifa ya huyo mwamba atakaye takiwa kwenda kuoa mtoto wa mfalme, kuna dogo moja yeye kama wale mateja hivi. Jamaa akapiga hesabu, anataka kumuoa mtoto wa mfalme, alafu vigezo hana. Ikabidi aende kufanya plastic surgery, vile ambavyo wadada wanaendaga kuongeza shape. Sasa mtu akaenda kufanya ile kutengeneza shape ya uso. Kajipimpu mwana ili aonekane handsome. Piga ile plastic surgery moja usoni la kijana fulani hivi, mpiga gym. Alafu hapa tumboni nafikiri wakamkwangua kidogo ile ya juu, akaibandika yenye six pack. Kimkono kidogo akamuongezea, aonekane anafanya gym ya kiaina. Apewe sifa Yesu. Jamani, teja na lina mangeu humu usoni, lakini nilijifrika za mimi, oya mwanangu, mimi namtaka huyu mtoto wa mfalme, nini mwanangu, nini, nipigeni surgery. Wakalipiga surgery, alafu siku sasa wameitwa mahensa mtoto wa mfalme achague, na yule mwamba ametoka zake surgery, kapoa. Haleluya. Kapoa, mtoto wa mfalme anapita anawaangalia. Babake anamwambia, this one, no. This one, no. This one, no. This one, no. Akafika kwa yule mjamaa mteja, this one, alafu akaangalia walio baki. Yes. Haleluya. Kwa hilo teja. Bas, hagi katolewa pale. Na utaratibu ni kwamba ukitaka kuoa mtoto wa mfalme, inabidi kwanza uwe na muda wa kufundishwa jinsi ya kuishi na familia za kifalme. Kwa hiyo jamaa akachukuliwa akaingizwa kwenye palace huko. Kabla ya kutanishwa na mtoto wa mfalme, kwanza anaenda kuwa trained. Unajua viongozi hao wanakuaga wanapita kwenye mafunzo ya viongozi wa serikali, unaelewa? Sasa jamaa kaingizwa kwenye hicho chumba cha kutrainiwa kuishi na familia ya kifalme. Sasa jamaa kwenye ile training ya mle ndani akakaa mwezi wa kwanza, yani wanamfundisha kusmile. Mwambie bana, kwanza ukisha kuwa umeoa kwenye royal family, lazima uwe mtu wa matabasamu. Unajua mwamba alikuwa teja. Teja ni muda wote sura ya kikauzi. Oya, hey! Afu unaambiwa inabidi usmile. Kwa hiyo jamaa anambia training ya kwanza kwa mwezi mzima ni how to smile. Kwa hiyo jamaa kesho nitakayoo. Ikafika wiki mbili, nikaona mateso, akamwambia oya mwanangu, samahani yule msimamizi wa nyumba, kama unao mwanangu, mimi nimeshindwa. Kama issue zenyewe ndio hivi, kutabasamu hivi, mimi siwezi. Kwa hiyo mwambie ni huyo mimi sitaki tena kuoa mtoto. Akasema bro, nisikilize hapo, utoki wewe, koma na hilo tabasamu mpaka mwezi uishe wa training ya tabasamu. Mambo gani haya bana? Nikaendelee wiki ya pili, wiki ya tatu, ile ngoma ikaanza kukolea, yani ikawa sema sio mateso. Kwa hiyo likitabasamu inakuwa kawaida. Mwezi ukakatika, ashazoea ile tabasamu. Sasa ameshafuzu vile vigezo walitaka kuwa mtu awe na tabasamu ni nani, kwa sababu jamaa alikuwa na mikausho, alikuwa ajui ameweka saja. Sasa imebakia sasa kwenda kwenye harusi. Ikabidi mwamba arudi kwa yule msimamizi wa kile chumba, namba nizungumze na binti wa mfalme. Akaitiwa binti wa mfalme, akakambia bana binti, sikiliza. Huu mwezi mmoja aliyokuwa ndani nimejifunza vitu, lakini nimeona nisije nikashtukiwa kwenye life tutakayoenda. Na akiongea hivyo, ukumbuke ashafanya mazoezi ya kutabasamu mwezi mzima. Kwa hiyo hata akiongea huko anatabasamu. Unajua bana mimi digeza, unajua tena yani nataka nikuoe, lakini da ndipo kuja kwenye nyumba ya yule mtoto wa mfalme. Akimwangalia jamaa, lile tabasamu ndio linamaliza. Yani anasema kwanza utabasamu wake ulipomkata jamaa kaniaka, sasa you know what. Mimi bwana nimeshindwa masharti, najua kwenye mambo ya kifalme mambo mengi nini, uko na tabasamu. So bwana, mimi hii sura unayoiona hata sio yangu. Mimi bwana ni ya kutengeneza, sio ya six pack ya kutengeneza. Hebu angalia, akashika ile, si unajua ni masaji ile ile kama ya kubandika. Tumbo langu la ukweli hili hapa, lina kitambi cha chini, si unaona hili? Wala sio nani nani. Alafu hii sura yenyewe hii akalia hii. Yeah.
Mmeko na movie zenza kubandua hivi masula. Akalibandua hivi. Gigigigige. Unaona check mwanangu ni hivyo na machata. Ila hayo machata yenyewe anasema huko anatawaza. Check mwanangu machata alivyo. Mkabiti wa mwanangu sasa sikiliza. Mimi siangalie issue ya sura hapa. Hilo tabasamu ambalo hata ukitoa saja linabaki ndio mimi nalitaka. Kwa hiyo wewe unanioa na hiyo sura. Sasa kama na sura hii mali fresh mwanangu wewe. Kwa hiyo mwamba akapata kwa sababu alijizoesha. Nataka kukufundisha nini mwanangu? Nataka kufundisha uelewe. Tukiokoka japokuwa tulikuwa na tabia mbovu za ajabu, hivi tunavyokaa mbele za Mungu inawezekana ni ngumu. Jilazimishe kutabasamu, kusalimia watu kwa upendo. Yakipigwa mapambio cheza, hata kama ulizoeaga kule za mtaani kucheza, we ni kiuno tu, ujui step zingine. Ukifika hapa kuna step za kucheza mbele za Bwana. Haleluya. Yani by miezi miwili mitatu hivyo vitu vinakuwa vimekolea, wewe hautakuwa yule wa zamani tena. Na kwa muendelezo huo unakutana na majibu yako. Mtu aseme amina. Amina. Mimi ninayeongea na wewe hapa mchungaji askofu wako. Nilikuwa hivi? Hapana. Mimi ninapoenda church cha kwanza, muulizeni mke wangu. Mimi nilikuwa nikiingia kanisani. Hata hizi za hapa juu sichani, napiga hivi kidogo kichanua huko. Yonekane nimegusa kitu kimoja cha walokole kuchana nywe. Hapa sitaki kiguso. Miaflo iko niko church. Hapo mitu ya baraka. Lakini nikikana mwenyewe nasema mwenzi, jamani vitu vinavyoenda bwana, kuna vijana hapa wananywele afro ndefu lakini wamepruni kidogo. Kwa hiyo unaenda saluni na pruni hivi kidogo, hivi vipembe pembe. Hivi basi. Hapo usiguse. Sawa. Ngoma inaenda Sasa chonga vizuri na huko mbele Naangalia sasa. Kwa nini nisipige tu hivi vituta vya juu nivipunguze vituta tu kibaki kiafu nikapunguza vituta tu chi. Akitapunguza mashina. Okay. Ikaenda kwa nini nisishushe kidogo hivi dede? Hata hivi nakaribia kipala. Niko na Yesu. Nataka nikuhakikishie mwanangu uko hapa. Bwana hajamalizana na wewe bado. Kuna watu unaishi nao leo ni kama Bwana amemalizana na wewe. Alafu bahati mbaya sana ya watu waliookoka, akitendewa mtu kanisani anatumia hiyo advantage ya kutendewa kama fimbo ya kutuchapia ambao bado hatujatendewa. Nikwambie mwanangu ulioko mahali hapa, hawajui wanalolifanya, kwa hiyo tunawasamehe. Yesu akasema, Baba uwasamehe maana hawajui walitenda. Hapo kwenye hicho kiti aliyokaa pembeni yako, kama Bwana angekuonyesha kesho yake, huyo mtu aliyokaa pembeni yako, kama Mungu akikuonyesha kesho yake, ungekaa naye kwa heshima. Apewe sifa Yesu. Amen. Ungekaa nao kwa heshima wa watu. Mimi leo kuna watu naheshimiana nao leo, watumishi wa Mungu hapa wakubwa, hawakuanzia hapa. Na kumbuka zamani doctor huyu mtumishi wa Mungu Mwamposa akiwa Moshi kwenye huduma kanisa kale kadogo tu kwako pale, na nialika mtumishi wa Mungu, njoo mwanangu Moshi tuna mkutano huko. Na inuka naenda Moshi, tunapiga mkutano church dogo tu liko pale kawaida. Mimi Mwamposa nawajua hadi wale washirika wake wa Moshi wa enzi hizo, hadi sasa hivi bado tunawasiliana nao, rafiki zangu kabisa. Nao bondi tuliyoitengenezaga kuanzia siku hizo hawezi kuisahau. Ndio maana siku zile za anniversary hapa mnaona alitupa mchango kuliko mtu yote aliyetuchangia siku ile kwenye anniversary. Wewe unafikiri ni issue tu ya kumwalika? Ni issue ambayo unaweza kuhambo ukaishi na mtu bila kutarajia, ukijua kesho Bwana atamfanya kuwa nani. Shida yako unataka tu hadi nabii akwambie kesho utakuwa nani. Manabii wengine wanapiga saundi, wanangu nisikilizeni baba yenu. Manabii wengine waongo, hawajui hata kesho yao wenyewe, sio yako, yao. Hawajui. Watakwambia yako. Haleluya. Amen. Naona. Baada ya miezi miwili. Go deeper. Can I prophesy baba? Zoom. Go deeper. Unamjua Eustak? Eustaki nini? Yani mimi ninawajua kina Eustaki wangapi? Haleluya. Tafuta kwenye prophecy mengi anasema vinasema vitu vyepesi. Mimi naweza kuwa nabii. Unabii huu? Naweza kuwa mimi nabii.
ni vile tu sina vijana wakoza kunishikia mic ile kufatisha fatisha. Tupo, tupo. Hallelujah. Amen. Na mimi niwaambie wanangu nyinyi, Mungu atusaidie. Jambo ambalo Mungu amelificha kwa ajili ya kesho yako, usitafute kulijua. Kuna watu uhalisia wa kesho zenu hamtakiwi kuzijua. Bwana ameificha ili uendelee kuwa mnyenyekevu. Kuna mtu akijua kesho yake hapa kanisani atataka special seat. Sijui kama unanielewa. Kama Mungu akikuonyesha kesho utakuwa nani, kuna watu hapa watakuja waseme, watumishi, viti vyenu ndio hivi tu. Okay. Hivyo vya vyenye weusi hapa dakana. Watumishi. Labda mjaelewa, kuja niwaonyeshe kesho yangu vile nitakuwa. Alafu askro atuonyeshe kesho yake. Hapa tunaitana na watumishi tumchongeshe sofa lake. Kwa sababu kesho atakuwa mtu mzito, lakini Mungu ameificha ili uwe humble, ili ujifundishe vitu vitakavyokufanya umaintain pindi utakapoinuliwa. Oh, yes. Usitafute tafute kuijua kesho. Aliyeificha kesho anayo sababu. Maandiko yanasema nchi imebaki na wajane na mayatima kwa sababu ya nabii za uongo juu ya watu. Watu wamepoteza nyumba. Nabii anakuambia toa nyumba. Unatoa nyumba vipi? Ukae wapi? Yaani Mungu tunayemlilia atusaidie sehemu ya kukaa. Mungu akwambia hii nyumba toa ipe kanisa, hajakupa nyingine. Kuna mtu anasema, pastor unaongea nini? Bwana akinisemesha juu. Nisikilize mwanangu. Nisikilize. Kuna tofauti kati ya kusemeshwa na kuambiwa. Ukisemeshwa well and good. Nikikwambia hiyo nimekwambia, weka na akili yako. Ukisemeshwa ni we umesemeshwa. Nikija kukuambia weka na akili, hiyo sio kusemeshwa, hiyo ni kuambiwa. Waangalieni wa staff wanavyolia kwenye baadhi ya makanisa huko. Nabii sijui mchungaji sijui askofu anajua una staff unayo mafao. Naona huduma kubwa ndani yako. Bidi ni kufungulia huduma Mozambiki. Anajua una mafao. Lakini tulivyofanya utafiti pale Mozambiki, kanisa litakusupport baadhi ya vitu. Wewe una shilingi ngapi? Shajua kuna dola kadhaa huko mwanangu zinaingiza kwa jana. Bwana Yesu. Ndio maana niliona hata usiku nilivyokuwa nimelala, nimenyosha mkono hivi juu, nilikuwa naombea. Kumbe ulijamka vibaya, umegalauka, ndio ukaamka mkono umekaa hivi, eti ulikuwa unaombea. Kwani kuombea hadi mkono ufanye hivi? Haleluya. Kuwa na akili, usiokoke akili umeifungia kabatini. Njoo na akili yako chachi, sisi tunatoka kanisani. Ndio maana nasema njooni kanisani, njooni na diary na notebooks, muwe mnaandika. Tunataka uwe na akili. Kama ukija hapa zumbukuku utaandika nini? Una akili umeziacha nyumbani. Amen. Amen. Shida inayotugharimu wana wa Mungu wengi mbele za Bwana, na hizi vitu tukisema hivi watumishi wengine wana mind wana nuna. Haleluya. Mimi bora niwe nachunga kanisa la watu 20 ila wote wana akili. Kuwe na watu 7,000 mazombi. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo, kwa nguvu, kwa roho na kwa akili.